ndio mirindimo iliyoshamiri katika ukumbi wa Bomas wakati wa kongamano la wajumbe wa chama cha New Food Kenya. Taswira sawa ikishuhudiwa katika ukumbi wa Kasarani, ambapo kwa jumla vyama 11 vilifunganya virago na kujiunga na chama kipya cha Jubilee. Na wapo pia wabunge wa upinzani waliovutiwa na mwamko huu mpya wa kisiasa na kuhiari kulitema chungwa na kuabiri meli mpya ya Jubilee itakayong'oa nanga hapo kesho. Nimekuja hapa, vile mnajua, nimeingia Jubilee. Jana niliwacha kazi yangu kama chama, national chama na Fortune. Seneta huyo wa kaunti ya Turkana akifuatwa unyo unyo kwenye chama kipya na wabunge Protas Akuja na Nicholas Ngikor, ambao sawa na mwenzao mbunge maalum Isaac Mwaura wamelitema chungwa. Sisi kama watu wa Turkana kaunti tumeamua ni Jubilee. Kwa hivyo sisi wote tukae pamoja na tuingie kwa hiyo gari ili Kenya iende pamoja. Mimi naenda pahali ambayo niko sure, mahali ambao najua wanadhamini mimi na watu wangu, mahali ambao wanadhamini mkoa wa Magharibi. Si atakupiga tu siasa bure ya mdomo. Unite our country, that never again shall we be told that a certain tribe cannot lead in a certain region. Never again shall we be told that some people are more competent than others, yet we can see the fruits of inclusion when we sit here today. Kulingana na kamati andalizi ya shughuli za uzinduzi wa chama kipya cha Jubilee, wapo wabunge wengine 30 waliotangaza nia yao kubadilisha nembo ya kisiasa na kuuhama mrengo wa upinzani. Vikao vya leo pia vilishuhudia kuwepo kwa baadhi ya watu wenye majina tajika ambao wanajitosa mzima mzima kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma na katibu katika baraza la mawaziri Francis Kimemia alikuwa Kasarani kwa kongamano la TNA licha ya kutemwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana. Ametangaza nia ya kuwania ugavana kaunti ya Nyandarua. Hata aliyekuwa waziri wa ugatuzi Ann Waiguru pia alikuwepo, huku akijiandaa kusaka tiketi ya Jubilee katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kirinyaga. Hata aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang alikuwepo na kujitosa mzima mzima kwenye siasa baada ya masaibu yake katika mahakama ya ICC. Wajumbe wa vyama vilivyovunjwa leo watakongamana hapo kesho katika ukumbi wa Kasarani kwa kongamano la kwanza la chama kipya cha Jubilee. Francis Gashuri, Citizen Nipashe.